be your laptop, isn't it? Thank you. Eh, lakini iko na kamera safi. What? Why what happened? Ulisema hii ni intake gani? Yeah. That is the way. Tupatie ya content. Tupatie ya content. Let us talk about it. Because they put the other things inside, they know how to cut those phones.
Mwana unakula chweta. Chacha. Ah, you think the sweater? DJs. Yeah, I knew.
pato ya wanili wako. Mwa kuna mtu wa kupaki ni hama. Pane kilo that line na kujane na line naisha. Kilo that line ni mzigwe. Line mziko. Mzigo. Kwa kilo that line ni kujisha. Hapa anajua na account wa 100. Mwa. Mwa. 100. Yeah. Kabisa. Unapenda cheke. Eh? Acha mimi mira, hadi tabara grill jine. Tutaweza tuka club. Sini grill tu na na ka place. Yeah, nyama uta jua utakota uta waingia. Ana mkasirika. Kuna ile baki. Ndio simu inaunga na lemaji. Eh. Ndani hili chuu. Juka mzoku juka tese. Ile mwe kana ni ya maji. Sasa mina kugundua zina sumu kwa mtu. Kutuwa, hey, nisi mna, hey, nye kunywa. Sani pina kwa kunda kaipia kwa la kaibulo. Ndiko mezima? Haa, mbuke na wakati ndani ya maji. Sama mi kuitua hivi. Nani kabile, kukupani, bade na pani. Ana nadaa kukujia hii. Chika mama. Pesa kwenye biti ya Hada kufanani sayo Pe, wata Unakampo pole pole. Sikia uwe ya masama. Unaenda kufanana mama yako. Ana chindo uja mani nani uwe. Uitu. Nasonga haya. Jeyo na kwa manuele kwa hivu. Kwa wasa zimetoka. Ya, nana kama tulia hivu. Kwa mwala ukuja kwa nini ukute. Kujamua, nikana mjua nikasi mjua. Nikana damu na vijuta nikame ikoruti. Una dready. Dready. Kwa nakoro. Kwa nakoro. Kwa nakoro. Kwa nakoro. Kwa Mwende utike yangwe, YouTube yangu mzima, saa hii naza imeamka.